lakini hii tukondiko kumi na kagoja mutondoni wale unyakusi ulitegeliwa sikitambu hii tukondiko kumi na kagoja ukangala mekanu wala kuna matela tuwa chiyo tekara mose himo kenya sama wakili wapaka baibale hema ime himo kia maboko higa himo kia ya kaito uza kena kuruwa ndomangete haya togende togende isato inye isano isane mo isane bene ina sae kura ke haleluya ndomekano kwa mwali taipa sara antila kere ndomekano kwa mwali kini kwa anda wikaransa ngote narila kwa mwali sikwa sebaksa Naruni ni weke ke kone Daniwa Kiu ni asini ini Kiu ni asini ini ege kone Ege kone